Please, rush to the hospital. What we do? To the hospital, okay, please. Okay, okay, madam, it's okay with us. Tutoke kwanza. Watu warudi huko. Watu warudi ile side. Kwa heshima. Sawa. Kuna watu wameletwa hapa, walikuwa wamekatakatwa na panga. Alafu ndio sasa ukapatiwa past end hapa, alafu apelekwe sub district huko huko Kiretire. Huyo mwingine sasa ndio huyu sasa ameletwa. Ndi mkono hapa hakuna, amefungwa mpaka tu. Saundizi tu kindogo tu aendelee na kukupa. Kusema kweli hawezi malisa. Hiyo ambulance ikataa kwenda sana. Hawezi malisa dakika kama 20 na wawili. Wanaume. Na mmoja amekatwa hii mkono kabisa. Hiyo ingine, huyo mwanaume mwingine alikuwa amepikwa na rungu akawa hawezi kujitembesha kwa kuingia kwa ngazi ni shida. Wakienda Kamwea upande wa Don Bosco. Sasa na ile kicheka tu inanganganiwa na ile inasemekana inaleta ukopi kwa sababu ya kukawiwa mashamba kwa watu wakiwa ndani ya hiyo mashamba.